Katika dunia leo kuna watu zaidi ya bilioni moja wanaumwa magonjwa ya moyo. Kati yao wanaofariki kwa matatizo ya moyo ni 31%. Kwa hiyo ni ugonjwa namba mbili kwenye kuua watu. Hapo kila ukiona wagonjwa 10 inakuhakikishia wagonjwa 6-7 ni wa shinikizo la damu. Tatizo lingine kubwa tunaona kwa watu wazima ni mshtuko wa moyo, heart attack. Na hii inatokana wengi, moja ilo shinikizo la damu, lakini mbili ni uzito kuwa mkubwa. Na ingine kuna kitu kinaitwa dilated cardiomyopathy, kwamba moyo unakuwa mkubwa. Kubwa lakini zaidi kwa wananchi ni kinga. Kiweza kula sawa sawa, kiweza kufanya mazoezi, cheki afya yako kila mwaka, utaepuka haya magonjwa yote niliyotaja. Kuna aina nne za ulipaji, kuna wale ambao wanalipa cash private, kuna wale ambao wanalipa kwa bima, kuna wale tunaita wa public ambao wanachangia kiasi walichokuwa nacho, na wale wa msamaha.